ananyoa maseleb, anafanya massage. Juzi hapa tuliona alinyoa Eric Omondi, the president of comedy. Tukatubonga naye kidogo tusikize mambo vile mambo iko. So mambo madamu uko aje? Niko poa. Wewe ni mrembo sana. Thank you. Maybe you introduce tu kidogo. Naitwa Mwajuma Sakina. So unafanya kazi gani? Nafanya kazi ya beauty, urembo yani. Urembo kabisa. So like maybe tuambie una deal na maseleb, mwenyewe maseleb wengi sana au sio? Yeah. Maybe tuutaje tu, nimeona pale juzi ulinyoa Eric Omondi, the president of comedy. Unajua wewe ni president of comedy? Yeah. So how was it like kunyoa Eric Omondi? Nilikuwa nimefeel poa. Watu nilikuwa na watch tu kwa TV walikuja ni wanyoe. Sasa ni kitu nilifurahia. Na unapenda hii job yako sana? Kabisa. This is your first ever interview? Yes. Unafeel aje? Are you nervous? No. Uko sawa? Yes. So ungependa apart from Eric Omondi, apart from Eric Omondi, maseleb kama wakina nani umenyoa? Tumenyoa wengi, tumenyoa Dero Jamjengo, GK, tumenyoa OJ, Jay amekuwa huku. Wako wengi. Tumenyoa Okoth Jarapogi anakutanga huku kwetu. Yeah. Wewe ni sana wa mtaa sana, So ni passion yako sana? Yes. Where do you see yourself? I mean, where do you want to see yourself in the next 5 years to come? Nataka in the next 5 years nataka ninyoe watu kama Uhuru Kenyatta au watu wakubwa hapa kama Joe yeah Sonko au watu sasa Mike Sonko yes akuje umnyoe yeah fanye service akuja nimnyoe nimfanyie service massage nimgonge gonge kidogo toke kama mwili iko sawa So maybe kwa ule maybe kuna dem ako pale mtaani angependa maybe anyoe wase ama anzishe kinyozi yake ni kriteria gani ama ni skills kama gani anafaa kuwa nayo? Unafaa upende tu kazi yako, uamue hiyo kazi ndio unataka kufanya. Uamke asubuhi uende ufanye hiyo kazi. Afanye kazi. Amke afanye kazi. Afanye kazi. So maybe why encourage you ukiangalia pale kamera. Why encourage? Any word of encouragement to the young ladies outside there? Oye, wasichana wako hapo nje. Ebu amuka, ujiamini, ufanye ile kazi. Kazi ni kazi. Hata kama ni kubeba mawe kwa barabara, lakini si maandamano. Unataka maandamano? Yes, uamke uende kazi. Kazi ni kazi. Usiangalie ati kazi gani ama hii ni ya kinyozi ama watu watafatsema nini. Wewe amuka, bora inaleta pesa. Lakini si ile mbaya. Unasema jina lako kamili ni? Mwajuma Sakina. Mwa? Mwajuma Sakina. Mwajuma Sakina. Yes. Wewe ni wa coast nini? Mimi wa Nyanza. Wa Nyanza. Asante sana. Mwajuma. Yeah, Mwajuma. Sakina, au sio? Yeah. Asante sana. Thank you so much for having me today kwa Street Vibes leo. I wish you the best kwa kazi yako. Piga hustle. Thank you. So guys, thank you so much to Mwachil na Mwanika. Mwajuma. Mwajuma, Mwanika, sinio? Mwajuma Sakina na ni Street Vibes na leo tuko hapa hivi hapa Imara Daima na tuna chill tunachapa story hapa hivi tuone hustles hawa vijana na my youth. So guys, thank you so much for having me today ndani ya show. Of course nimekuwa host wenyu Walter Mbita mwenyewe. Bye for now. Bye. Finya hiyo kitu.